Naomba kupitia hii kanisa la Thika Pefa, Mungu aweze kutia mioyo yetu nguvu, na zaidi kwa taharuki iliyojaa katika taifa la Kenya siku ya leo, kwa sababu ya huyu Deputy President Rigathi Gachagua kuhusu kung'atuliwa ama yeye kuweza kutolewa katika ofisi ambayo kanisa takatifu wa Kristo na wa Kenya waliweza kumwombea yeye na rais wa Kenya, na akaweza kukua amekaa mahali amekaa siku ya leo. Naomba Bishop, kwa ruhusa yako, niweze kuomba maombi yako na maombi ya Wakenya wote, ya kwamba tumesikia na tumeweza kuhakikisha ya kwamba impeachment motion ya Deputy President, kuna uwezekano hawa madugu zetu walioingia katika serikali, hasa kiongozi Mheshimiwa Raila Odinga na watu ya Azimio, nikitaja chama ya ODM, kuna uwezekano yale maagano Rais William Ruto aliweza kutupatia na kusema ya kwamba wakati kulikuwa na mhemko kwa sababu ya Gen Z revolution, tuliambiwa ya kwamba tunaletewa technical support, tukaambiwa tunafanya broad based government. Bishop, inakaa ni kama kwamba broad based government imekuwa broad based kata government ya Kenya Kwanza. Bishop, naomba maombi yako, kwa sababu tunapoangalia tunaona ni kana kwamba tuliweza kulagaiwa ama kuhadaiwa kisiasa kwa kuambiwa ya kwamba wanaleta Mheshimiwa Raila Odinga na kuweza kugawiwa serikali ndio waweze kumtimua naibu wa rais, wampeleke nyumbani kwa visingizio ambazo hazina misingi katika katiba yetu. Hivyo Bishop, mimi nakuomba kuwa mwepesi wa kuuliza kanisa na pia Wakristo wote tuweze kuomba, kwa sababu tunaona agenda ambayo iliderail second term government ya Uhuru Kenyatta na William Ruto kukua imejaa cheche za maneno na vita. Tunaona ile roho mbaya imeingia tena katika hii serikali. Your Excellency Deputy President, wewe ni mtoto wa madhabahu, umemwoa mke mchungaji na mama kuomba, anaitwa Bidolkas, second lady wa taifa la Kenya. Nataka kukuhakikishia hapa mbele ya hii madhabahu ambayo naheshimu sana, ya kwamba aliyemwamini Mungu, Mungu atatembea na yeye. Hata ukue chini ya bahari ama wakuwekelea kwa madhabahu zingine, tunaliita jina la Jehova aliyetembea na Daudi hata kule milimani, uye Mungu akusimamishe mpaka akutoe kwa majaribu ambayo uko nayo. Niseme ya kwamba rais wetu, wewe uliombewa na kanisa, na wewe wale waliotumiwa na Mungu kukuweka ndani ya hiyo ofisi, hasa jamii ya watu ya Mlima Kenya, you cannot punish us twice. We were punished because of standing with you, na hata sasa tunaona unataka kupunish Rigathi Gachagua, upunish jamii yetu, upunish jamii yetu hapa mlimani na diaspora, kwa sababu we have differed with you. Let me put this Bishop for the record. Rigathi Gachagua Deputy President, hakuna kazi amepewa ikamshinda. Kazi ya kumaliza pombe alimaliza yote, mpaka tukaona mawaziri wengine wao ndio wanaenda kufungulia watoto wetu kwa mabaa. Shetani ashindwe. Amepatiwa kazi ya bonus ya majani chai. Bonus imeinuka. Kahawa imeinuka malipo yake. Madeni yetu imefutiliwa mbali. Kazi ya IBEC wa interministerial coordination hata county government kuzileta pamoja. Juzi niliona Kiambu vita imejaa Bishop. Nimeona vita kwa governor wa Kericho. Huyu mzee Rigathi Gachagua mpaka hii county government ya Meru ameiweka pamoja. Kwa hivyo mimi nasema wale hamtaki Rigathi, mtuambie ni madhabahu gani ingine ya kigeni mmejua, kwa sababu maombi yetu ilikuwa ni Ruto Rigathi, na Mungu akatupatia ushindi. Ile madhabahu za kigeni, miungu za Dagoni, tunaomba tukiwa Pefa Thika leo ziporomoke kwa jina la Baba, ziporomoke kwa jina la Mwana, ziporomoke kwa jina ya Roho Mtakatifu.